mtu wangu wa nguvu, imekaa poa zaidi kodi ya 255, tunaendelea poa na blessings za Mwenyezi Mungu tunaziona kila siku, au sio? E bana, ikumbuko juzikati hapa Billy Nenga, Billy Nas, aliuliza katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye apewe jina gani, maana wanyama siku hizo wamekuwa wengi, kuna simba, kuna chui, kuna tembo na kuna vitu vingine kama vile vala. Yeye akauliza yeye aitwe mnyama gani, design kama watu, kutaga kinoma kama vile alivyokusudia yeye, au sio? Bana, ila leo Billy Nenga, Billy Nas, yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ameposti akiwa location na akiwa na shoot video yake mpya ambayo mpaka sasa hivi hajitagi tena kwa jina gani. Tunaendelea kusikilizia kwamba Billy Nas atakuja na ngoma gani au atakuja na mahazi gani ya ngoma. Atakuja katika mtindo wake ule ule tuliozoea kupiga hip hop au atabadilika? Maana pia Billy Nas ni moja kati ya watu ambao wanaenda na upepo kinoma noma. Tumekuwa tukiona bamba tu bamba, hit to hit, na sasa hivi tuna hit mbili ambazo tunazisikilizia sana. Ya kwanza ikiwa ya mtu mzima Alikiba, King of Basic Music, pia na hii hapa ya Billy Nenga. Tuendelee kusikilizia kwamba Billy Nenga sasa hivi atakuja na ngoma gani. Imekuwa muda mrefu kidogo Billy Nenga hajatoa ngoma akiwa kama yeye peke yake, amekuwa na collab pia, na kukua collab ya mwisho ni ile aliyopiga na mwanadada Nandy. Sasa hivi sasa kama ameona kama amekaa muda mrefu kidogo, ameamua achie aje na ngoma yake yeye kama yeye, au sio? Billy Nenga yeye mwenyewe amezungumza kwamba the thing that coming now will be on fire and everything itakuwa poa zaidi. Ngoma ambayo anaiandaa sasa hivi au kichupa ambacho anakipigia kule location, ngoma fani hivi ya Kinyamwezi, na ngoma ambayo itakuja ku take over. Tunajua kwamba sasa hivi kuna ngoma ambazo zina trend na kufanya vizuri, lakini yeye pia kaangalia upepo wote akasema hichi hapa chuma kinawafaa sana, kwa kuwa kitaenda ku challenge ngoma zingine, au sio? Hii hapa ni Matia TV. Fetchi zaidi kama unatufollow katika kurasa yetu wa Instagram kwa kuandika Matia TZ, poa zaidi Facebook kwa kuandika pia Matia TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment video zetu, inakuwa poa zaidi. Pia unakuwa ni mwanaitwa Nguvu Comment, HOBIAS, God not get unk. Somebody wonder me, enemy wonder myself, I don't worry because I'm for the best. Inakuwa poa zaidi, wala hakuna matatizo kabisa ama hivyo. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.